E bwana, kama kawaida yangu kila kukicha tunakuletea madongo ambayo wewe uwezi kuyapata chaneli nyingine yote zaidi hapa Ivy Star Media. E bwana, kama kawa leo umekutana katika chimbo zetu na timu yangu ya kibabe kabisa ya Ivy Star Media, chochoro chochoze maneno ya Ukonga, nikakutana na dada yangu hapa huyu. Mimi sio mgeni kumtizama huyu mwanamke, lakini najua wewe Ivy Star Media inawezekana baadhi ya watazamaji mnamjua huyu dada, lakini wao ambao mfahamu utajua kupitia Ivy Star Media. E bwana, mimi nakusii tu usikose kusubscribe, kucomment na kushare ili wa kwanza kupata habari zetu za kila siku ambazo zinadondoka hapo kupitia Ivy Star Media. Nakupa big up sana wewe mtu wangu wa nguvu kabisa ambaye unawasha data yako kupatia hii hapa pindi bomba kabisa. Ivy Star Media. Mambo vipi dada? Poa za kwako. Salamu. Bwana, mimi naitwa Masunga. Sio mzangu unaitwa nani? Naitwa Sofia. Sofia. Sofia, wewe ni msanii wa Bongo Movie? Ndio. Niko sahihi? Ndio. Kwa nini ukufikiria kufanya kazi nyingine yote ukaamua kukomana Bongo Movie? Inakulipa? Inanilipa ndio, na nafsi naipenda. Licha ya kunilipa pia naipenda Bongo Movie. Unaipenda Bongo Movie? Na. Wewe uko kwenye familia au umeolewa? Nipo kwenye familia. Wewe una familia? Eh. Una mume? Hapana. Familia inakusupport vipi kwenye kazi yako ya sanaa? Inanisupport tu hivyo hivyo. Yani, unaposema hivyo hivyo na maana kuna baadhi ya watu wanakubali, kuna baadhi ya hawakubali unachokifanya? Wapo wanaonisupport, wanakubali kazi yangu. Kuna wengine, yani si unajua kwenye hizi kazi lazima kuwe na changamoto. Una muda gani kwenye sanaa? Na miaka mitatu kwenye sanaa. Mitatu? Faida gani umepata kwenye sanaa? Faida bado sijapata, ndo kwanza nimeanza. Ni msanii chipkizi, ndo kwanza nimeanza, kwa hiyo faida bado sijaanza kupata. Hujapata? Natumaini nitapata kwa sababu naipenda sanaa. Uko chini ya kundi au uko mwenyewe kama artist? Nipo chini ya kundi. Kundi gani ambalo upo? Timkwaso Film. Timkwaso Film. Yeah. Toka wanza sana umefanya movie ngapi? Nimefanya movie 5. 5. Yes. Na zote ulisimama kama karata au ulikuwa kama mshiriki tu wa kawaida? Kama mshiriki tu wa kawaida. Movie zote 5 ulizofanya, naamini kuna moja itakuwa special, maana nasema zote nimeshirikishwa, lakini hii japo nimecheza uchache nimeipenda sana. Ipo inaitwa Inawezekana. Inawezekana. Yes. Yaani umekaunyama mwingi mpaka ukasema da hapa mimi nimekamua. Ndio. Tayari imeshaingia sokoni au bado? Ipo YouTube. Ipo YouTube. Yes. Ukitaka kuisearch unapata kwenye jina lipi? Timkwaso Film. Timkwaso Film. Eh. Unakutana na kazi zako na kazi zingine ambazo ziko kwenye kuchina kundi lako. Eh. Hakuna kazi yote ambayo ukosa faida na hasara au changamoto, ambapo kuna kipindi unafanya kazi ambapo unasema da hii kazi inaweza natamani kuachana nayo. Na mimi nimekutana nayo, maana isitoshe uko kwenye kundi. Sidhani kama hujakutana na kitu ambacho ukasema da au niachane na masuala sana. Yaani umeenda kwenye kundi afu unakutana na vitu tofauti ambavyo hujavitegemea. Naambi kitu kimoja tu. Toka ingia kwenye sanaa ambacho iko sababu kuli ukikipenda kwa kutumia shirimu yako. Changamoto zipo. Kuna baadhi ya watu wanakuvunja moyo, unaweza kukutana na mtu labda yaani akaona labda kazi yako akakuzala, hawa nao wao watafika wapi hawa? Wanajisumbua tu, wanapoteza tu muda. Ya hawa wakosi. Vipi changamoto za unajua kule kundi kuna vitu fulani hivi. Najua umeficha ficha, lakini mimi nabidi nizitoe tu kwa sababu ni mwanaharakati kama wewe. Kwenye kundi lazima au kwenye kazi ya sanaa wewe kama mwanamke lazima utakutana na vitu vile vya kutoka director, cameraman, producer au msanii mwenzako. Akakuhitaji kimahusiano. Umecontrol vipi ile jambo mpaka hapa ulipo? Changamoto hizo zipo. Ila sasa inatakiwa wewe mwenyewe tu uwe labda uwe na ufahamu. Kwa sababu ukisha kuwa kwenye mambo kama hayo haijihusishi yani sio lazima sana kujiingiza kwenye mambo mengine, kwa sababu mimi msanii pale nimefuata sanaa, sijafuata mapenzi. Kwa hiyo utakuta labda utakutana na director mwingine anakwambia ukitaka ni labda utoke uwe mpenzi wako labda. Ndio. Kwa hiyo hapo kuna mawili, wewe mwenyewe tu ukiwa na akili kichwani mwako. Ila ushakutana naye? Mara chache. Mara chache mwanza kucheka. Mara chache. Umetoboa? Hapana. Hujatoboa. Najua lazima uweze kutoboa. Na hujajua nimemaanisha nini. Yaani hujakutana naye hiyo issue katika sanaa yako, ushakutana naye na kameramani au director akakuhitaji? Nimekutana naye lakini. Unauliza umetoboa? Hapana. Hujatoboa. Wewe umenasa? Hamna.
Sasa wewe umesema hivyo. Mimi nimekuuliza umetoboa umetoka yani umejaribu kukunjua nasa kwenye kitanzi? Sikujaribu. Niliachana nazo. Ah, usio kuniambia umekuzanga job tayari umenasa. Hapana. Umesema unaitwa nani? Naitwa Sofia Hamisi. Jina langu la sanaa ni Salma Mabridge. Salma Mabridge. Salma Mabridge na mimi nafanya kazi kubwa sana sana na Mwenyezi Mungu atakujalia utafika mbali kwenye tasnia yako hii ya filamu. Amina. Bwana yu hapa hivi sana ndio yupo nimtazama ni toto lakini tendelee kwa masunda leo kwa na dada yangu hapa tunapiga story kuhusu sanaa. Nafikiri wewe kama msanii vitu vya kuzungumza dada yangu hapa vinakuta watu wengi sana hii kwenye sanaa. Kwa hiyo mimi naamini kabisa wewe kama msanii usivunjike moyo pambana kuhakikisha kwamba kipaji chako kinafika sehemu husika. Msikate tamaa wasanii wenzangu, tunapambana, faida ipo kwenye sanaa kunalipa. Naitwa Masunda hii hapa ni Visa Media tukutane tena muda mwingine. Star Media.